Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya kesha la asubuhi leo, ikiwa ni Juni 9 ya mwaka 2026. Tuombe. Baba mwema na mtakatifu, unayeketi katika mahali pa siri huko juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema malaika nyumbani. Imejengeka katika kitabu cha Zaburi ya 91 aya 11 na 12. Neno la Mungu linasema, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote, mikononi mwao atakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Malaika wa Mungu wanatulinda. Juu ya dunia hii kuna maelfu na makumi elfu ya wajumbe wa mbinguni walioagizwa na Baba ili kumzuia shetani asipate fursa juu ya wale wanaokataa kutembea katika njia ya uovu. Na malaika hao wanaowalinda watoto wa Mungu duniani wanawasiliana na Baba mbinguni. Angalieni, msidharau mmojawapo wadogo hawa, alisema Kristo, kwa maana nawaambia ya kwamba malaika wao mbinguni siku zote hutazama uso wa Baba yangu aliye mbinguni. Mathayo sura ile ya 18 aya 10. Ni nadra sana kupata mtu kati yetu anayetambua kwamba malaika wanatuzunguka, ambao huwahudumia wale ambao watakuwa warithi wa wokovu. Wanatuokoa wengi wetu kutoka kwenye majaribu na matatizo mengi. Familia yote ya mbinguni inavutiwa sana na familia ya hapa duniani, na tunapaswa kushukuru sana kwa sababu ya upendo huu ulioonyeshwa kwetu mchana na usiku. Maneno yanayozungumzwa nyumbani mwetu yasiyo ya uvumilivu na yasiyo mema yanasikiwa na malaika. Na je, ungependa kukuta katika vitabu vya mbinguni kumbukumbu ya maneno yasiyo ya uvumilivu na ya huruma uliyoyasema katika familia yako? Kukosa uvumilivu humleta adui wa Mungu na mwanadamu kwenye familia yako na kuwafanya malaika wa Mungu kuondoka. Ikiwa unakaa ndani ya Yesu na Yesu ndani yako, huwezi kuzungumza maneno ya kuchukiza. Kina baba na kina mama, ninawasihi kwa ajili ya Kristo, muwe wema, wapole na wavumilivu nyumbani kwenu. Kisha nuru na jua vitaingia nyumbani kwenu na mtahisi kwamba miale angavu kutoka kwenye jua la haki inaangaza mioyoni mwenu. Ni kutokuwepo kwa neema ya Roho wa Mungu ambako kunaiacha nyumba kuwa gizani na kuwa na hali isiyo ya furaha. Nyumba yako inapaswa kuwa patakatifu palipobarikiwa, ambapo Mungu anaweza kuingia na malaika zake watakatifu wanaweza kukuhudumia. Ikiwa ukosefu wa subra na ukosefu wa fadhili vinadhihirishwa kwa mtu na mtu,
malaika hawatavutiwa nyumbani kwenu. Lakini mahali ambapo upendo na amani vinakaa, malaika hawa wa mbinguni wanapenda kuja na kuendelea kuleta mvuto mtakatifu zaidi wa makao ya mbinguni. Mpendwa wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, leo ni Juni 9 mwaka 2026, mada ikisema malaika nyumbani. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili zuri siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina. Tena Yesu nina furaha, anitumapo Yesu ndio raha, asipokuwapo hapa nifai, akiwapo Yesu mimi sitishwi. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nijapo tupo akali wangu, ajapo niongoza njia mbaya, niwapo na Yesu na shukuria. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Naweza pumzika hata kiyama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu furaha tele. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.